Thank you.
Oi, Moisés. Oi, João. Nashukuru sana, nimefurahi sana. Ni kitu nilikuwa nawania kupata na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kukipata. Na pia nataka kushukuru mashabiki wetu, wadhamini wetu kwa fedha, hali na mali umetembea pamoja. Na pia nawania usajili wachezaji wapi ya kuongeza kwa wale niko nao timu yao. Kwa hivyo naomba mashabiki wazidi kukua na imani na timu yao, wazidi kutuaminia pia, na nadhani tutakuwa vizuri kwa kwenye NSL. Viongozi wa kaunti kwa hasa na waomba kama wanaweza shughulikia hizi viwanja zetu za chini, haziko vizuri sana, inatuma pia mpira haueleweki sana, wachezaji hawaenjoy kucheza hiyo mpira wanataka kucheza. So nawaomba wakuje on the ground wasaidie kutengeza hizo viwanja. Mchezo umekuwa mgumu, jua likuwa amekuja kutafuta draw na nilijua mapema na nikaamua nitatafuta bao la mapema. Do waamuzi wa piga firimbi marifari leo hapo wazuri sana, walikuwa na lengo mbaya kwa maana dakika ya 16 niweza kufunga bao halali, lakini second linesman akaondoa. Na Mungu pia akatujalia vijana wa kukufa moyo wakazidi kusukuma, na ndio mchezaji Dore Kotieno aliweza kupachika kichwa bao la kichwa kutoka kwa free kick iliyopigwa vyema na Fenia Somukati. Nimefika hapa na wabunge maalumu, na nimefika hapa na vile vile wadada zetu wabunge wa kaunti. Na hivi sasa wabunge wetu, hii timu imeenda Super League, National League. Kwa hivyo vijana wetu tunataka tuwapeperushe, wapeperushe bendera. Nataka mtu nikipea kipea akisalimia kidogo lazima ata support Tuvena. Sorry. Mheshimiwa Tuvena. Nimefurahi kufika hapa nikiwa